Wacha jamani waelezee ukweli. Potelea poto kama tukiwa wacha nitukiwe, lakini ukweli nausema. Unajua kwa nini tunaona msichana na picha? Msichana anapiga picha, anajuka, anaonyesha makalio yake, anapiga kwenye Facebook, kwenye Instagram, tena anapiga, amegeuka nyuma. Msichana anapiga picha, ama ukiona picha yoyote imepostiwa, msichana anageuka kwenye hivi, kwenye hivi, huwa ni kwa sababu ya nipo, hakuna vingine, nipo.